Kitabu ya Isaya 10 na mstari wa kwanza inasema, ole wenu mnaotunga sheria sisizo na haki, watu mnaopitisha sheria za kugandamiza, mnaonyima maskini haki zao. Hapo neno la Mungu linasema, nyinyi mnaofanya kazi hiyo mtajificha wapi adhabu ya Mungu ikikuja? Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu. Hata wakati tunasukuma kubadilisha katiba, isiwe eti itufaidi sisi tuwe na vyeo, tugawane mamlaka, tuongeze viti, tuweke mzigo kwa wananchi. Hapo itakuwa ni kinyume ya mafundisho ya Biblia. Father Pascal, wakati mnasikia tukisema bottom up, hiyo bottom up ni kwa sababu hivyo ndivyo Biblia inavyosema.